So guys, just like you had speculated earlier, ODM has officially joined government. And that is why Raila Odinga was telling you not to go to maandamano, kwa sababu anajua allies wake wa karibu washapewa keki, na au watakula keki huko, mwananchi ndiye atazidi kuumia. Ukiangalia watu kama Hassan Joho, huyo ni mtu amekuwa Mombasa governor, na hakuna kitu amefanya, unaona? Na governor ni post kidogo sana ukikompea na CS. Lakini hakuna kitu alikuwa amefanya. Mtu kama Oparanya, at least ukienda Kakamega, kuna some developments amefanya. But all the other CSs, mtu kama Murkomen ni mtu amekuwa accused of corruptions, lakini bado amerudishwa. So here is the full list ya nominees wa president wenye amenominate leo. So guys, what do you think about this? Do you think these people can work for Kenya, ama unaona tu bado wataendeleza corruption? Let me know what you think in the comment section.